Mpenzi mtazamaji, ninayo heshima kukaribisha katika sehemu ya 4 ya mfululizo wa makala ya utekelezaji wa mradi wa ufunguaji wa mfumo wa rada 4 za kuongozea ndege. Katika kipindi cha leo, tutaangalia suala la mafunzo ya wataalamu watakaosimamia mradi, ikiwa ni mkakati wa kuhakikisha mradi unafanya kazi kama inavyotakiwa. Kupitia mradi huu, wataalam 33 wa Tanzania wakiwemo wahandisi na waongoza ndege wa TCAA wananufaika kwa kupewa mafunzo ya namna ya kuendesha na kusimamia mitambo ya rada. Akizungumza wakati wa ziara ya wajumbe wa kamati ya kudumia bunge na miundombinu katika eneo la mradi wa kituo cha Jainia, Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati hiyo, Mheshimiwa Moshi Kakoso, anasisitiza umuhimu wa kuwekezwa kwa wataalamu wa ndani ili kusimamia kikamilifu mradi huo. Nyinyi kama taasisi, hakikisheni mnatoa elimu kwa vijana wa Tanzania ili huu mradi uwe endelevu, kwa sababu tayari tuna rada 4. Rada hii itahitaji watumishi, wafanyakazi, wazalendo ndio tunawahitaji. Inawezekana msipowatengeneza hao, baadaye rada zile zinazotengenezwa mkaanza kutafuta wataalamu wa kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo lazima miradi hii iende sambamba na uwekezaji wa rasilimali watu. Meneja wa mradi wa usimikwaji mfumo wa rada 4 za kuongozea ndege, mhandisi Kriston Mwala, anaeleza kuhusu taratibu iliyotumika kwa mafunzo hayo. Kwa upande wa training zishafanyika tayari. Kwa upande wa engineers, wafundi training zote zishafanyika, isipokuwa sasa kilichobakia ni training kwa upande wa controllers, wale users wa kuongoza ndege ambao wanaondoka tarehe 2 kwenda South Africa kwenda kufanya training, ambao nayo itakuwa ni training tunaita training ya factory, ambazo zitakuwa training za mwisho. Na baadhi ya wanufaika wa mafunzo hayo, mhandisi Zipa Kabadi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro na mhandisi Mpeli Ngonyuke wa TCAA kituo cha Mwanza wanaeleza manufaa ya mafunzo waliyopata nchini Ufaransa. Katika mafunzo hayo tumepata faida nyingi sana, mbali na kufanya mafunzo la kuweza kuhakikisha rada inafanya kazi, lakini pia tumeweza kupata uwezo wa kuhakikisha kwamba hata ujuzi wetu pia tunaweza tukautumia kuhakikisha kuwafaidisha na Watanzania wengine. Kwa mfano, mimi nimejifunza kuhakikisha kwamba rada inafanya kazi, lakini kujifunza kwangu mimi kitakuwa ni faida pia kwa wengine, kuwaambukiza uwezo kuhakikisha kwamba wanafanya kazi. Na vile vile tunaweza kwa namna moja au nyingine kupitia kwa watu ambao wanakuja kutembea, wanafunzi especially wanaokuja kwenye taasisi zetu kutembelea na kuona tunavyofanya kazi, watajifunza pia kuhakikisha kuona kwamba hizi rada mpya zinafanya kazi na zinasaidia nini katika operations za mawasiliano ya anga, especially kwenye mawasiliano ya ndege. Niwahakikishie tu wananchi kwamba wataalamu tuliopelekwa tuliweza kujifunza vizuri na tuliweza kushiriki na tulifanya pia mafunzo kwa vitendo katika kubadilisha vitu mbalimbali, kama hichi kimeharibika, kama hichi ziko njia procedure ambazo unaweza kubadilisha na nini, na kwa kuwa mtambo ule pia unaweza kusoma kwa kupitia kompyuta, basi itakuwa ni rahisi kwa sisi kuweza kutambua haraka wapi tatizo lilipo na kuweza kulishughulikia haraka iwezekanavyo pasipo kuhitaji wataalamu kutoka nje. Kwa mfano, kompyuta inaweza ikawa imeharibika, alafu kama hakuna backup, ama sijui kwa Kiswahili tusemeje, lakini inaitwa backup, kwamba unaweza ukachukua data ambazo umezihifadhi sehemu nyingine, hata ikija kompyuta nyingine, basi unaweka zile data na kuweza kuseti ule mtambo na kurudisha katika operation mbalimbali. Na pia tulijifunza mambo mbalimbali kama kupima transmission power ya hiyo system. Na pia tuliweza kujifunza pia kuweza kuchunguza endapo kama huu mtambo unakupa taarifa sahihi ama labda zimekwenda pembeni kidogo na mambo mengine kadhalika. Wataalamu hao wanawahakikishia Watanzania kuwa mafunzo waliyopata yatawezesha kumudu matengenezo na kuhudumia mfumo wa rada. Kulikuwa na umuhimu mkubwa sana kwa wataalamu wengi wa Tanzania Civil Aviation Authority kuhudhuria hayo mafunzo, kwa sababu mtambo ule ni mpya kabisa hapa nchini kwetu, na pasipo kuhudhuria hayo mafunzo ingeweza kuisababishia serikali gharama kubwa za kuwaita wataalamu kutoka Ufaransa kuja
kushughulika ama kufanya matengenezo pale ule mtambo unapokuwa umepata matatizo. Kwa hiyo umuhimu mkubwa ulikuwepo ni kwamba kuwafanya engineers wa TCAA kuweza kuhudumia ule mtambo na kufanyia matengenezo yote pale yanapokuwa umepata matatizo. Inapotokea tatizo lolote kwenye leda, basi sisi tunakuwa tayari kuhakikisha tunaliatendele tatizo na kuitatua. Tunapomaanisha kulitatua kwa maana kwamba leda inaweza kuwa imepata matatizo upande wa lada yenyewe kama kule kwenye mechanical part lada yenyewe au kwenye mitambo ya chini ambayo inawezesha kutoa mawasiliano kwenye lada kwenda kwenye ndege. Lakini pia tumejifunza namna ya kuhakikisha kwamba tunabakiza ule ubora wa lada kama ambavyo wanavyotakiwa, kwa sababu kwenye kutengeneza susubiri tu kwamba imeharibika ndio utengeneze. Unaona, unaposema kuna Waswahili wanasema kwamba usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa hiyo na sisi pia tumefundishwa namna kuhakikisha kwamba lada inahakikishwa inabakia kwa ubora ule ule unaotakiwa kama ambavyo ilivyokuwa imetoka huko nje ya nchi kuja kufungwa kwetu hapa. Wahandisi hawa mitambo ya kuongoza ndege TCAA wamedhamiria kutumia elimu walioipata kutoka nchini Ufaransa kuwafundisha wataalamu wengine hapa nchini. Kutokana na kwamba sisi tuliweza serikali iliweza kutulipia kukaa kule na kuweza kujifunza kwa muda wa miezi miwili, tulipata uelewa wa kutosha kiasi kwamba elimu ile tuliyopata tunaweza kuwagawia wenzetu pale ambapo tayari mtambo utakuwa umeshafungwa hapa nchini na wakati tunaendelea kufanya kazi na wale ambao wakubahatika kwenda. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunafanya kazi, kwa kuwa tunafanya kazi kwa timu, tutakuwa na uwezo wa kuelekeza wenzetu kwamba sehemu hii itakuwa inafanya kazi hii, sehemu hii itakuwa inafanya kazi hii na sehemu nyingine kadhalika, hasa sehemu kubwa ikiwa ni upande wa usalama zaidi, kwa sababu mtambo ule ikiwapo kipengele kimoja tu cha usalama kimeshindikana kufanya kazi, mtambo huo hautaweza kuwaka kabisa kabisa. Kwa hiyo tutaweza kushirikiana wakati tunafanya kazi katika mtambo ule na wale ambao hawakuweza kufika, basi tutaweza kupitishiana hiyo elimu na naamini kama wengine pia na wataweza kupata kitu chochote. Sisi pia kwa upande wangu mimi bahati nzuri nimepata na fursa pia ya kusomeshwa kuwa instructor. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tutatumika kwa namna moja nyingine kwenda kufanya kufundisha wanafunzi katika chuo chetu kile cha Tanzania CV Training Center. Kwa hiyo pale mimi nitatumia ujuzi wangu wa lada kuhakikisha kwamba tunawatrain Watanzania wengi kadri inavyowezekana ili kuweza kuhakikisha na wenyewe wanapata ujuzi ambao tunao sisi. Kwa hiyo mimi ningependa kutoa maoni au ningependa kutoa ushauri kwa Watanzania wenzangu, especially Watanzania ambao wanasoma katika ngazi za uhandisi kwamba tunawakaribisha sana, tembea katika taasisi zetu, especially wale wahandisi ambao wanapenda kujumuika na sisi, basi wanakaribishwa sana na wajitokeze kwa wingi sana kuja kupata mafunzo katika ngazi hii ya lada hata na kasingu zingine. Lakini lada ndio ambayo tunaizungumzia zaidi hapa, ni kwamba tunawakaribisha sana waje kwa wingi na hii itasaidia hata kuambukizana kuhakikisha kwamba wataalamu tunakuwa wengi, tunaisaidia nchi kama ambavyo rais wetu ambavyo alikuwa ametaka kwamba kuhakikisha nchi yetu inapiga hatua katika maendeleo. Kitu ambacho nachopenda kuambia wananchi ni kwamba wasiwe na wasiwasi, kwa kuwa serikali imetumia pesa nyingi kununua mitambo hii na mitambo hii ni kwa ajili ya usalama wa anga letu la hapa Tanzania, ili wasafiri wa anga waweze kuenda kwa usalama zaidi pasipo kupata ajali. Kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi, hilo ni hatua kubwa ambayo serikali yetu imeweza kupiga hadi kufikia sasa, kitu ambacho ilikuwa ni muda mrefu sana kilishindikana kutekelezwa. Pendo mtazamaji, wiki ijayo tutaangalia maandalizi ya utekelezaji wa mfumo wa rada 4 za kuongozea ndege katika kituo cha Songwe. Tutazungumza na meneja msaidizi wa mradi, mhandisi Mwanaisha Salum, na wakazi wa Songwe kuhusu walivyopokea mradi huu. Kwa sasa tunasema usalama na ufanisi wa usafiri wa anga ni wajibu wetu kwa ushirikiano na wadau.